ni takriban miaka 60 ya muungano wa dhati na bado upo madhubuti. Hapa sizungumzii wanandoa mashuhuri wanaopendana, bali ni Tanganyika na Zanzibar, ikijulikana kama Tanzania. Turejie nyuma hadi mwaka 1961. Haya yalikuwa mataifa mawili tofauti, lakini rais wa kwanza wa Tanganyika, Julius Kambarage Nyerere, hatimaye alitaka kuunganishwa kwa bara zima la Afrika kuwa taifa moja lenye nguvu. Alikuwa na mrengo wa ujamaa ambaye alizingatia zaidi umoja. Hivyo jukumu lake la kwanza lilikuwa ni kuunganisha Tanganyika na Zanzibar. Kwa kawaida katika muungano wa aina hii, taifa dogo linakuwa chini ya kubwa, lakini Nyerere alichukua mwelekeo tofauti. Alichukua jina la mshirika wake, hivyo Tanzania ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka. Kama ilivyo kwa muungano mwingine wote ule, kulikuwa na changamoto hapo awali. Lakini hadi sasa, wasiwasi kuhusu muungano ni suala moja kubwa la kisiasa katika visiwa vya Zanzibar. Hata hivyo, licha ya yote hayo, washirika hao wameendelea kuwa imara. Lakini siri ya uimara huu ni ipi? Katiba imeweka bayana. Inasema ikiwa rais atatoka Tanzania bara, makamu atatoka Zanzibar na vivyo hivyo kinyume chake. Tangu uhuru, serikali ya Tanzania imekuwa ikiongozwa na marais wa Kikristo na Waislamu. Hii inahakikisha kwamba pande zote mbili za muungano, kadhalika dini mbalimbali, zinapata uwakilishi sawa. Wakati huu wanapoadhimisha miaka 60 ya pamoja, tusherekee muungano huu mrefu zaidi na tulivu. Pengine Umoja wa Afrika unalo la kujifunza kutoka katika muungano huu thabiti. Hongera Tanzania, udumu muungano.